Azimio wamechanganyikiwa. Aenda huko. Ndio hiyo wamechanganyikiwa. Hajui la kufanya, amekwama. Unajua alikuwa anafuata hiyo mzee ya kuzimia wakifikiria ati atakuwa rais wa Kenya. Sasa anafikiria ati akitaja jina yangu atakuwa na relevance. Let us ignore this Azimio characters. Azimio imesabaratika. Simumesikia hata rais wetu wa zamani amesema atatoka Azimio. Na tunamkaribisha. Hata tumehuzinika rais Uhuru akiwa huko. Hakuwa na biashara kwa Azimio. Hata yeye tunamkaribisha. Kama ameona huko Azimio hapana faa, arudi nyumbani. So let us ignore these Azimio fellows. Hawa ni watu ambao wamechanganyikiwa. Wako they are still living in denial. And we are busy. Sisi tuko na kazi ya kufanya. Tuko na kazi ya kupanga mambo ya hustle fund, mambo ya kupanga soko na kazi mingi sana. So let us ignore those characters. Sisi wacha tufanye kazi ambaye tulipewa na hii wananchi. Mambo ya hii soko governor, hii kamati wamekuomba appointment. Mkuje muongee. Mkuje siku gani? When? Bana, sema saa hii. Peana appointment hapa. Ndio tutafanya kazi kuhizi. Yeah? Wakuja lini kina nile? Friday. Friday isa ngapi? Haya, saa tatu kamati muende muone governor. Si ndio tukimaliza kazi? Unajua nikienda bahari tunataka tumalize kazi. Haya. Mambo ya dawa za kulevya katika Nyeri town. Hapa. Eh? Si ni hapa? Tumesumbuka sana. Na unajua serikali iliyopita hawa watu walikuwa wanashikwa wanawachiliwa. Si ndio ilikuwa inaendelea? Sasa tuko na serikali mpya ya raia. Nyinyi ndio wenye kusema. Si mnasema hiyo watu wachukuliwa tu? Na unajua because hii shida imekuweko for a long time. Regional commissioner, I want you to take a personal charge. Wewe tukitoka hapa uite kamati yako ya usalama, muanze msako, musanye hiyo watu, kwa sababu hatuwezi kubali watoto wetu waharibiwe tukiwa na polisi hapa. Ufanye leo na kesho na Jumatano, Alhamisi nitakupigia simu saa moja asubuhi uniambie umeshika watu wangapi na upeleka kotini wangapi. Listen down. And that one, because wewe, hata kama uko in charge wa Nyeri, wa region yote, unaishi hapa Nyeri. So ni mzuri kama unaishi hapa Nyeri, kuwe na usalama. Ushio netuwarekia. Na maa konyi ito moho, urelezimu. Kijomotire na namba yako wa. Regional commissioner hii, watu yote wako na namba yangu. So wewe ujue usipofanya, una bahati. Watanipigia simu. Na sita badilisha namba, na sibadilishi. Aya, tungetaka sasa tuseme. Adwa itu. Adwa Nyeri. Adwa Nyeri. Ndashoki ya gado. Adwa kwa. Nyoba itu. Nyoba itu. Siana shito siya mau mau. Maga ni muaje kilewega. Ni muaje kilewega. Nie na William Ruto tuwari hadu hacheke. Ite motio imanyi tawa makaji kia Kenya. Makaji itafuraidi. No kumenya kwega ibatu hidere. Digari shoshi anyitaka na shoshi na ageire. Kati kuo. Ate gai yetu oke. Da merire gemera gai. Dari ya gagima. Nadakoma kakayore. Gemera gai ya hinyako kila mudu. Meda gata idwe tutureria mudu maruto. Kemera toti ikomo tureria. Idwe no tutureria gai yore okora kwa igoro. Na kwa guadwa nyoba itu adwa nyere. Kuma goroine ya kwa zaine, amokira igazo siyakwa. Amokira igazo siyakwa. Hado haja haba ituwe kwetuwa William Ruto, mwanole ya wale idhagi ya goko, utare kedo, utare keharilo, wahete toni ya duwa shotavia, muramu wa bararia, muramu tuwa moza maki, aduwa nyoba ito, amokira igazo siyakwa, amokira igazo siyakwa. Na idhwe mane toko moruti na wira. Na eno nyireno itu eno, lakini magike nie dikomaga hingaga rithore muri ari gatigarire oni maundu maito matikaye gwekatea na de muire
niedile moge mono na odile kelimo edile hau katakati kulioka hudujui kulioka hudujui nade muhire adu waitu adu manyune mega gotire kaundu kanyu kangihitana nade muhire dea maundu manyu makahitana rigathiwa gacagu ari bavu eh na kigago kurwo bavu yerone marahitana makauma na thavuni todo ni mwatwikire wega na wega nduri wari ho na uru wega na ho na ke ile moti yake jikire wega ile moti yakira wiria muruto wega ona ni ndigechokia guoko ri hari mahitia ni turari ri ari mungiri 30 na guko nyiri tuko ya arimu katiguo jeshi ya ni ruo imwana citu polisi ya ni ruo imwana citu kwe mahitia mwikite kwe mahitia ithe mu ndagetha gakuri ahandite no no ukigetha kundu ta handite ithe tinyo murathurire wiria munuto nanie riu ndumwire andu aitu tumwire andu aitu